wakati aliotuwekea mtume. Mtume ametuambia faza wijuhu, mushamkubali ozeshani, kuna kukaa meposana meposana. Ndio hapo tutakuja kueleza matatizo yatokeao. Kuna watu huposana miaka miwili, paka sambaziana sambaziana sambaziana, nunuliana nunuliana, huyu akenda Malindi akirudi mananasi, akenda Malindi pengine simu mananasi, akenda Nairobi akirudi simu, ikitoka mpia humbadilishia mara kwa mwe, ameangushwa chini. Mume hataki tena mke, au mke hamtaki tena mume, ukiangalia handa kumnunulia Galaxy 7 Edge ha, 1070 zimenitoka yuzi simu yangu sasa. Haya, ona mumetiana hasara, umemnulia na pete pangine ukampekea, kwambia ah, mimi sina, nataka tabu, ukamnulia tabu mpelekea, sijui sina bluetooth, ukampelekea bluetooth, sijui nataka nini stick, sijui safe stick, sijui mamnunulia ye kila kutokacho, wewe nunua tu nini, unatamaa utafanya nini, utamuoa. Siku ya siku mmekosana yambo katiti tu pap, melepuka mbona sikutaki tena, na mimi sikutaki tena, ule mkwenda kuoa kwingine tena. Angalia ati huyu alikuwa hawezi kuoa masomo, lakini sasa kwa ghera utaka kumuonesha ule meoa uko ndani tena na mtihani wao nini, ghera. Ghera ya kuonesha kwamba mimi namtaka na huyu sasa, na nina uwezo wa kumuoa, basi uko mitihani wiki yao mitihani, wao hufanya harusi kutaka kuoneshana ghera. Na ilikuwa ati mpaka amalize, ngoja amalize mitihani itoke na resulti, kisha ndio tutafanya harusi. Sasa kuna zile gharama zilotokea, hukumu yake ndo nini? Ndio tunataka tuyazungumze hayo yote, yafungamana na masala ya nini? Masala ya ndoa, masala ya posa. Kadhalika hukumu ya posa juu ya posa. Mwanamke ameposwa. Je, na wewe wataka kwenda kupeleka posa kwa mwanamke kama ule, yafaa? Al-khitbatu ala al-khitba, posa yula posa. Kwambia bwana fulani ameposwa, na mimi nitakwenda kujaribu, mwenye kisu kikali ndio mla nyama, takwenda kujaribu na mimi bahati yangu, pengine santa atakubaliwa mimi. Tutakwambia kule kwenda kupeleka posa, na wewe wajua fulani ameposa amekubaliwa, ni haramu. Nini maana haramu? Ni maana kunena ni haramu ni kwamba wapata madhambi kufanya kitendo kile, ingawa lau ukakubaliwa itaswihi, lakini utaambiwa wewe ulifanya jambo la haramu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia, la yakhtub ahadukum ala khitbati akhihi wala yabi ala bai akhihi, ila kwa mambo mawili, hata yadaha, kwanza awate au amuowe, au akuruhusu, ima awate anene sitaki tena kumuoa, au akuruhusu, mimi naweza kuja kwako wewe bwana, nasikia umempeleka posa mahala fulani wallahi umenikata matumbo, nilikuwa na minta nenda na wewe ukajaribu, hapo si haramu? Si mimi mwenyewe nilokwenda kuposa mmekuruhusu, hapo si haramu? Na mimi naweza kwenda tu sasa, kambia jamani nene, na mimi nimekuja kuleta posa. Sasa wao watasema hunu na hunu, ntunde upi kila ntundao, watachagua wao. Lakini ruhusa imetoka kwa nani? Kwa yule mposa, hapo nitaruhusiwa. Lakini ikiwa sikutukua ruhusa kwa yule mposa, sitoruhusiwa kwenda kuposa. Au ye mwenyewe aghairi anene mimi sitaki tena kumuoa huyo, hapo tafaa kufanya nini? Kwenda nikampose. Na haya yote sharia imetunga sababu ni kutotia na chuki, kwa sababu lau nikiwa sikutukua ruhusa nkenda nikakubaliwa mimi, ule mwanamume kila akikuona, ule ndo amenikosesha, kige kuwa chombo changu kile. Ona kadhalika, wala yabi ahadukum ala bai akhihi,
Ufai wewe mwana mtu usikizana naye ndo kutakupa rahisi mimi. Ngoja amalizane naye kisha mwambie wewe ndo. Lakini hawayamalizana na ule. Wewe bwana ndo mimi nitakutangazia funguo kwa bei rahisi. Hakuna. Ngoja amalizane na ule uyue kwamba hawakusikizana, hawakuelewana, ndo mwambie wewe bwana, mbona ni vipi ulikuwa utakuchongea funguo? Kwa nini usichonge? Ah ule bwana funguo taka 300. Haa, weo utatoa ngapi? Haa, mina 200. Haa, nipe. Hapo sawa. Lakini weo, bane, funguo bei gani 300? Haa, mimi na 200. Do kwangu. Haa, koja malizane na yeye, makosa hii. Na yeye fanyika sana katika sehemu za bei. Hena sisi kwa sisi wa Islamu. Ungo liyo yo. Ati mimi 200 tu. Haa, vipi? Bwana mpunguzie hoyo, kisha yeye ati punguzie hoyo. Fanye rahisi bwana jamaa, customer wetu hoyo. Haramu. Wala yabii ahadukum ala bai akhihi. Fai. Mfai kabisa kabisa kabisa. Mwendani wako hata amalizane na yeye. Mefahamu? Ama masala utabandika hapa haya waone. Hiyo si makosa. Hapo kwangu 200 200, hiyo si makosa. Lakini mtu wasikizana wewe uingilie kati, hiyo ni makosa. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushe kila la shari, atujalie minal ladhina yasmauna alqawla fayatabiuna ahsana, wallahu wa rasuluhu aalam. Wa adhani.